Jina langu ni Everest Chahali. Karibu katika uchambuzi huu mfupi wa takriban dakika 6 hivi ambao unalenga kuangalia mwenendo wa uchaguzi mkuu wa mwaka huu 2020. Uchaguzi unaotarajiwa kufanyika Oktoba 28. Sasa katika uchambuzi huu mfupi nitatupia jicho katika wagombea watano wa nafasi za urais, watatu kwa upande wa muungano na wawili kwa upande wa huko bara. Kwa hiyo karibu sana katika uchambuzi huu. Mgombea wa kwanza nitakayemtupia jicho ni wa CCM, John Pombe Magufuli, ambaye anawania kuendelea kuwa rais kwa miaka mingine mitano baada ya kushinda mwaka 2015. Mgombea mwingine ambaye pia nitamtupia jicho ni Tundu Lissu wa chama cha Chadema, kadhalika Bernard Membe wa chama cha ACT Wazalendo. Hao ni kwa upande wa urais wa muungano. Kwa upande wa Zanzibar nitatupia jicho mgombea wa CCM Dr. Hussein Mwinyi na Maalim Seif Sharif Hamad wa ACT Wazalendo. Kwa upande wa Magufuli na CCM huyo, mwenendo wa kampeni zake unaonekana kuwa mzuri, lakini ni muhimu kufahamu kwamba yeye ndiye aliyoko madarakani, kwa hiyo yeye ana changamoto ya kubaki madarakani. Changamoto kubwa nadhani kwa mgombea huyu ni kwamba kampeni zake zimekosa ahadi mpya, kwa maana nini atawafanyia Watanzania katika miaka mitano ijayo. Alikuwa akizungumzia zaidi mambo yaliyotokea katika miaka mitano iliyopita, lakini katika kipindi hicho cha miaka mitano iliyopita, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, changamoto kubwa ni hali ngumu ya maisha ya Watanzania. Na hili mgombea huyu na chama chake wamekuwa hawaliongelei, au kwa vile wanaona si tatizo, au kwa vile wana imani kuwa hata wasipoliongelea watashinda. Kwa hiyo nadhani moja ya changamoto kubwa kwa mgombea huyu ni kuwa wapa matumaini wa Tanzania kuwa hali za maisha yao zitakuwa njema endapo atashinda katika miaka mitano ijayo. Mgombea wa Chadema bwana Tundu Lissu, wengi wetu tulikuwa hatutarajii hata kama angeza kurudi Tanzania kuja kugombea huo urais, lakini amemshangaza takriban kila mtu, hata wasiompenda nadhani ameshangazwa na mwenendo tangu alivyorejea kutoka Ubelgiji ambako alikuwa miaka miwili kwa matibabu. Alipata mapokezi makubwa, kampeni zake zimekuwa zikihudhuriwa na watu wengi, na ikumbukwe kwamba hawa wanaohudhuria kampeni za Lissu hawabebwi na malori, wanajitolea wenyewe. Hakuna wasanii wa kwenda kuangalia kwenye kampeni za Lissu. Kwa hiyo ni anafanya vizuri pengine zaidi ya mgombea wa CCM kwa idadi ya wahudhuriaji. Changamoto kubwa kwa Lissu ni ukweli kuwa CCM iko madarakani mara nyingi si kwa sheria, lakini vyombo vya dola na mfumo kwa upande wake. Kwa hiyo swali la msingi ni je, Lissu akishinda uchaguzi itawezekana kutangazwa awe rais? Lakini pili, hawa watu wanaojitokeza wote watampigia kura? Nadhani hii ndio ni moja ya changamoto kubwa kwa bwana Lissu. Kwa upande wa mgombea wa ACT Wazalendo bwana Bernard Membe jasusi huyu, mwenendo wa kampeni zake kwa kweli ni bado tunaweza kusema ni wa kusuasua. Pengine labda na ni muhimu kutambua kuwa kuzungumzia kuwa huyu ni jasusi. Kwa hiyo yawezekana kabisa kuwa hiki kinachoonekana kama ni kusuasua pengine ni mkakati wake. Aliporejea kutoka Dubai alitoa hotuba ambayo kwa kweli binafsi ilinivutia, ilinigusa, kwa sababu aliongea vitu vingi kuhusu chaguzi zinazofanyika, kuhusu mikakati na mbinu za kijasusi katika chaguzi. Sasa kuongea ni kitu kimoja, kutekeleza ni kitu kingine. Kama aliyoyaongea katika hotuba ile ni mambo ambayo kweli atayafanyia kazi, basi anaweza kafanya vizuri zaidi tunavyofikiria. Lakini pia inawezekana kuna makubaliano kati ya yeye na bwana Lissu kuhusu jinsi ya mwenendo wa kampeni, haya tuyajui kwa sasa. Kwa hiyo nadhani tumpe muda kuelewa kwa kuweza kumhukumu katika mwenendo wa kampeni zake. Kwa upande wa Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, mwenendo wake katika kampeni zote za chaguzi zote alizoshiriki umekuwa ni mzuri. Idadi ya mahudhurio katika kampeni zake ni kubwa, na kwamba Maalim Seif anaweza kushinda hilo halina mjadala, kwa sababu kwa sisi tunaojua siasa za Tanzania nyuma ya carpet, nyuma ya pazia tunasema, Maalim Seif amekuwa akishinda takriban chaguzi zote zilizopita. Changamoto ni je, atatangazwa? Kwa sababu huko nyuma hakutangazwa, na mfumo ule ule uliokuwa ukimnyima ushindi huko nyuma ndio huo ambao upo madarakani muda huu, ndio unaosimamia uchaguzi huo. Kwa hiyo nadhani moja ya changamoto kubwa sio tu mwenendo wa kampeni, lakini pia itabidi Maalim Seif na timu yake waangalie, je, safari hii wakiporwa ushindi wanafanyaje, na mazingira yapo vizuri ya kuhakikisha kuwa wakishinda hakutokuwa
na vikwazo vya hapa na pale kuzuia yeye utangazo. Kwa upande wa mgombea wa CCM huko Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi, huyu mfumo unampendelea, mfumo kwa upande wake. Chaguzi zote kama ninavyosema za huko Zanzibar toka mfumo wa vyama vingi uanze zimekuwa ziki kama utaratibu tu, lakini lengo ni mgombea wa CCM washinde. Sasa inavyoelekea kuwa mwaka huu hakutokuwa na tofauti kubwa, kwa sababu ni utaratibu ambao CCM umeuzoea na ni kama kanuni sio rasmi kwamba mgombea wa chama wa asiye wa CCM asishinde. Yani kwa maana Maalim Seif hatakiwi kuwa rais kwa mujibu wa taratibu za CCM. Kwa hiyo nadhani huu ni uchaguzi ambao kwa kiasi kikubwa ni kwa Maalim Seif na timu yake ACT Wazalendo wahakikishe kuwa uhuni wa kisiasa uliokuwa ukifanyika huko nyuma haurudiwi katika uchaguzi huu, kwa sababu wakidhibiti hilo hakuna wa kumzuia Maalim Seif kushinda. Mie naongea si kama shabiki wa siasa, lakini mwenendo ndio uko hivyo. Basi naomba uendelee kujumuika nami katika chambuzi zijazo. Asante.